Ini kita sama Willy. Mulai baju ya yang mulai sebentar tu ada daftar baju. Angekongwa, unajua? Unajua ni dikteta, shida anatumia dikteta. Kwa nini wapi jamaa? Mbali kwake na wapi? Ah, kwa nini kabarne tu? Huyu ni mtu ajidi. Ametuma sio ati. Ah, anaongea ujinga tu, anaongea sio kitu. Yaani anaona kitu.